Na nataka kuambia Gashagwa maina njenga utaua. Uweke kwa akili yako. Gashagwa ukiua mwanjeina njenga tunakuua. I'm sorry, what? Hiyo ndio kweli ya mambo. Hatuwezi kukuficha. Ukiua maina njenga Gashagwa tunakuua sisi pia. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Central sio shamba ya mama ya Gashagwa. Baba. Eh? Ulikuwa unataka kuambia Ruto nini? Kila mara kwa mara umekuwa ni maombi. Tunaomba amani. Tunaomba mvua ikuje. Mara nyingine walikuwa kule Nyayo Stadium. Hao wote walikuwa pale. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Simeona picha yao wakiwa ndani ya ikulu. God. Your God Jesus. Nabii unasikia mambo kweli? By the nasikia wewe na baba mmetoka mbali sana. 207. Si mimi niliongoza election ya mambo ya Agwambo. Hiyo kazi tulifanya. Si ndio ilifanya Raila Odinga akakuwa prime minister wa Kenya? Tangu siku hiyo amepata kiti kingine kubwa kuliko hiyo ya prime minister. Wakati mambo iliharibika, si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu ya mheshimiwa Raila Odinga? Yenyewe hapo ni ukweli. Nataka muende mniulizie Agwambo. Ah, mimi usinitume. Wewe uliza Agwambo direct. Sasa wewe bwana Agwambo, unauliza nini huyu William Ruto? Hata usiniulize hiyo swali. Wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Enyewe baba nafaa kurudisha mkono bana. Arudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi na ujinga. Uko sure baba atarudisha mkono kweli? Ah bana bana bana. Agwambo lazima arudishe mkono. Tunamenyana na yule alinyang'au, unajua? Wewe ni mzee, tutakupumzisha mwaka huu. Kura yetu sisi yote ni ya Raila. Odi. Namwambie kama una jamaa ambaye anakaa kule Sukoi karibu hapo Tarbo. Watu wa hapo wakate miti. Wakate miti. Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama?